Bana tuko bana na habari za udaku na leo ni kupitishe katika taarifa ya Juma Lokole kwamba umbea umemponza. Aslay Mihogo amemjibu baada ya kutoboa siri mmiliki ni mpenzi wa tunda sio Tini White. Mambo ni noma sana, mambo yako moto sana. So karibu sana tuweze kuangazia. Usiache kusubscribe, kushare like na kucomment. Jina langu ni Official Rose D. Bana Juma Lokole amezua mijadala mitandaoni baada ya kudaiwa kuwa mpenzi mpya wa tunda ambaye anafahamika kwa jina la David Sigima ndiye mmiliki wa biashara maarufu ya Aslay Mihogo. Akizungumza kupitia kipindi cha Mashamshamu wa Safa FM, Juma Lokole aliweza kusema kuwa David Sigima ndiye ambaye anamiliki biashara hiyo ambayo inafahamika na kupendwa na watu wengi nchini Tanzania, jambo ambalo limewashangaza baadhi ya mashabiki waliokuwa wakitaka kufahamu zaidi kuhusu maisha binafsi ya tunda na mpenzi wake huyo ambaye ni mpenzi mpya. Sasa kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakionyesha kuvutiwa na mafanikio ya David Sigima katika biashara na wengine wakitaka kupata uthibitisho zaidi kuhusu taarifa hizo. Sasa hata hivyo hadi sasa David mwenyewe na tunda bado hawajatoa kauli rasmi kuhusu madai hayo ambayo yalitolewa na Juma Lokole. Lakini baada ya uvumi huo, siku ya jana Aslay Mihogo bana yakamjia akaamua kuvunja ukimya na kujibu madai hayo kutoka kwa mbea Juma Lokole. Bana Aslay Mihogo alijibu, na ni kumjibu Juma Lokole yote kwa yote ni kukanusha taarifa za mmiliki wake. Na sakata la nani ni mmiliki halali wa biashara ya Aslay Mihogo limechukua sura mpya baada ya uongozi wa Aslay Mihogo sasa kutoa taarifa rasmi ya kukanusha madai yaliyokuwa yakisambazwa mitandaoni kwa David Sigima ndiye mmiliki wa biashara hiyo. Na kupitia taarifa yao rasmi, Aslay Mihogo imesema imebaini uwepo wa video na maudhui mbalimbali ambayo yanasambazwa kwenye mitandao ya kijamii yakimtaja David Sigima kwa mmiliki halali wa biashara hiyo, huku ikisitiza kuwa taarifa hizo ni za uongo, zinapotosha umma na hazina misingi yoyote wala ukweli wowote wa kisheria. Lakini pia uongozi wa Aslay Mihogo umeeleza kuwa unasikitishwa na baadhi ya na blog, waandishi wa habari na watengeneza maudhui ambao wameendelea kusambaza taarifa hizo bila kufanya uchunguzi wa kutosha na bila kuzingatia pia maadili ya taaluma ya habari. Katika taarifa hiyo, Aslay Mihogo ametoa onyo kali kwa mtu au chombo chochote kinachoendelea kueneza madai hayo, ikisitiza kwa uhuru wa habari haupaswi kutumiwa kama njia ya kusambaza taarifa za uongo au kuchafua taswira za watu. Lakini pia wameweka wazi kuwa wanahifadhi haki ya kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtu, kikundi, chombo chochote ambacho kitabainika kuendelea kusambaza taarifa hizo ambazo wamezitaja kuwa za upotoshaji na zenye madhara kwa heshima ya wahusika. Lakini pia kauli hiyo imekuja baada ya kauli za mwanamitandao Juma Lokole, ni kukumbushe tu, kuibua mjadala mkubwa mitandaoni kuhusu umiliki wa biashara hiyo maarufu. Lakini kwa sasa macho wengi yameelekezwa kuona kama kutakuwa na majibu zaidi kutoka kwa wahusika mbalimbali ambao walitajwa katika sakata hilo ambalo linaendelea kuzua mijadala kwenye mitandao ya kijamii ama vipi. So stay tuned kuna kwa Baumedia kwa ajili ya kupata taarifa nyinginezo kwa wakati mwingine. Bye bye.